Richie Plumber. Nadhani mnaona tanki linatakiwa lipande juu. Na kausafirikia tu kagari kakiwa kamekaa hapo, kanatusubiria tumalize kazi katurudishe Dar es Salaam. Ofisi imejitosheleza. Tunakaa huko na vijana wangu wote. Tanki letu ni hili hapa. Mazingira ndo yanaandaliwa. Akanka usafiri kadogo kadogo kafundi. Fundi bomba. Rich one. Tumejipanga kabisa na maji yetu ya kunywa, maana Dodoma maji yanauzwa hela nyingi. Tumetoka na maji Dar es Salaam tukabeba kwa ajili ya kutumia. Hapa tunaenda kunywa chai.